Hai ndugu zangu, karibuni katika chaneli yangu ya Waziwazi TDM. Leo niko na mada moja kwa wanawake wenzangu, usafi. Usafi sijalishi usafi wa mwili, usafi wa sehemu za chini, usafi wa nini, ila naongelea tu usafi. Kwa mfano, mwanamke mwenzangu unakuta huna kazi nyingine, kwa sababu unakuta wanaume wengine wamewajalia wake zao, hawana kazi yote ya kufanya, muda wote ameshinda nyumbani. Lakini ukiangalia katika mazingira, usafi ambao upo haupendezi. Kuna wengine mpaka waume zao wanashindwa kuja na rafiki zao manyumbani, kuogopa kwamba nikifika nyumbani nitakuta mke wangu yupo hivi, nitakuta mke wangu ndani yupo hivi, mpo nini? Mwanamke mwenzangu, usafi kwanza zingatia. Jambo la kwanza, unakuta mume ameenda kazini, ambao unatakiwa uzingatie. Ameenda kazini, cha kwanza mama angalia kitanda kile ambacho mlilalia pale, tazama kikoje. Purukushani yote ya usiku, mume anarudi jioni anakuta bado ile purukushani, yaani mfano ni ule ule, alijabadilishwa shuka, haijapigwa deki. Rafiki yangu, mdada mwenzangu, hata kama mashuka yako mawili, ila mtu kama ni mchafu, ni mchafu tu, kwa sababu saizi hata ukitegemea hiki ni kiangazi. Sawa, hata kingekuwa kama sio kiangazi, lakini una mashuka mawili, si unatandika lile, afu lile ndio unafua baada ya siku ngapi, hata kama kuna mvua linakauka. Unaona mwanamke mwenzangu? Lakini sasa wengine nakuta hicho kitu hamna. Sasa jambo la pili, mwingine unakuta mwanaume ameondoka asubuhi, kazi yote mliofanya usiku hamna, asubuhi kwenda kuoga wala mchana, mume wako anarudi saa 12 jioni, nakukuta hivyo hivyo. Hivi mwanamke mwenzangu, mwanaume atakapopita njiani na wewe upo mkagongana njiani, akikukimbia akisema yule sio mke wangu, huwa tunaweza tukalaumiana kusema mume wangu anafanya kila anafanya hapana. So hivyo kitu vingine, mwanaume anaweza kama akawa kama hivi, ndeva bodaboda ndeva, kwa sababu hachagui eva kwenda kufanya kazi, ukagongana tu njiani akakupita, aibu. Yuko na mwenzi amempakiza, una uelewa nilikia wapi kufika pale, nakuta yani hadi aibu kusema nimesema huyu ndo mke wangu, yani upo shaga la baga. Ana kitubadilike, unaona? Yani tujitahidi usafi, sio wa mwili, sio wa ndani, vyote tuangalie, yani tujitahidi tu, hata Mungu atusaidie. Sio na kenzangu, msikasirike, tunaongea tu, tunakumbushana, tukumbushanage hivyo hivyo. Kuna wengine anajua zaidi yangu, wanaweza kufanya nini, lakini mimi na mimi ndo ule wangu ulipoishia hapo, kwamba wanawake wenzangu tukumbushane jinsi ya usafi. Jaribu basi. Mwanaume hata kitoka huko, yani akifika chumbani, da, ya anakuta manukio nukio, yani ananukia nukia perfume, si perfume ubani, yani utafikia umechoma ubani mtoto, kumbe wala umeona tu mafuta yale yale anaweza kumvutia mwanaume. Umeona? Kwa na kinyamu tujitahidi, yani sisi tupambane tuweze, wasituchukulia ume zetu kizembe kizembe. Umeona? Haya basi, usisahau kusubscribe, like, ku comment na kushare pia. Mimi kwa leo naishia hapo. Asanteni.